Mimi sasa pia nimefikia hapa. Ai. Siwezi survive. Nimetoka kwa nyumbani, ushaguko. Kwa naishi poa. Nimefika Nairobi hapa. Kila mtu ako busy, kila mtu ako busy. Hata wengine hawana kazi. Lakini watu na hapa tumbio. Pia mimi nitafanyaje? Mimi akili ya kwanza nimeshaamua. Kama niweza beba tu hata hii gari. Ni bebe tu kwa mgongo. Ni hainishe tu hapa. Lakini bebe hii gari. Si lazima nikuwe ndani. Sanda beba aje gari. Gari itakuwa kazi ngumu. Na kwenda kazini wangu pana naishi Dandora. Mimi nataka kutembea tu pole. Hakuna haja kutumia gari. Jote ushaga tutumiange gari. Nitembea tu pole hivi. Nataka kuingia kwa nyumba yake. Kama sitabeba ufa. Jumii ni Mluya. Kitu kama retio na ufa na kwa na moja. Na nichukue TV yake. Na nikifika pale tu kwa gate. Caretaker au security yake niuliza. Chwani. Sinasikia kwa watu Nairobi wanapewa watu kachwani unaenda na vitu zako. Ndamfinya tu chwani. Nimekuja juzi hapa hata sitaoa. Hata nitafutwa nipate. Juu mtu anapatonga na familia yake. Hapana. Huyu jamaa na kwanga na mabishti wake wanakuanga wengi na wakamba. Wanaweza ni roho. Hawezi niroga hiyo. Okay. Niko na idea. Ile plot anaishi hiyo mzuri tu kinyumba tu kizuri tu hivi. Mimi nataka ku make sure. Kama sitang'oa hiyo nyumba. Nipeleke kwangu. Nitakata unit moja. Nichukue unit moja nipeleke kwangu. Nitakuwa naishi hapo. Jusen takuwa ni mando kuishi maishi kama yake. Hii nyumba inakuwa na machuma. Nyumba wezi chukua. Nianze kufanya kazi gani hapa? Sinasikianga kuna mahali unezaenda kununua madem. Nikianza kununua madem alafu bado mimi nawauza. Inaweza kuwa aje. Nakuja nanua demu ya mbili. Naenda namuuza hata 300. Hiyo ni profit mzuri sana 100 per person. Nimepata idea nyingine. Nataka kufungua agent wa kupeleka wasichana Saudi Arabia na Qatar. Juzi tulikuwa na World Cup huko na nikoshua nataka sasa wasichana wakuja kuosha hiyo kiwanja, viti. Na kuokota makaratasi ilikuwa pale watu walikuwa wanatumia kukula sweet nini watakuwa wanafagia huko basi wanakupeleka huko. Na lazima kuwe na connection ya huko. Lazima kuwe na connection ndio ende wapeleke huko. Hai. Connection rahisi sana. Nikienda tu hapo KQ. Nichukua wasichana watano nitakuwa naweka chini ya ndege pale hapo kwa miguu. Wakifika tu huko ke huko Saudi Arabia wanaangushwa kama mizigo. Wakishaangushwa kama mizigo wanaanza ka. Hii idea ni poa sana.